Tunamalizia series ambayo tumekuwa nayo kwa majuma mawili ambayo yamepita, leo ni la tatu, kuhusu dhoruba za maisha, the storms of life. Na kama hukua tangu mwanzo, tuliona aina kadha ya mawimbi. Mengine ni sisi wenyewe, mengine ni ibilisi analeta, mengine ni Mungu analeta, mengine ni marafiki watu wengine. Lakini Jumapili iliyopita tukajifunza ya kwamba Mungu anaruhusu hata yale mawimbi ambayo yeye hajaleta, anayaruhusu kwa sababu zake. Niweza kuona sababu nne na ni zaidi ya hiyo. Kwa sababu ya muda sitarudia pale, lakini tujue tu kwamba wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie mambo magumu, mambo mazito. Wakati mwingine ili atuandae kwa ajili ya huduma. Wakati mwingine ili tuweze kukua, so that we may grow up, kwa sababu sisi ni askari katika jeshi la Mungu. Wakati mwingine mawimbi hayo yanakuwa ni training ground ambayo inatuwezesha kusimama, kuweza kufanya kazi ya Mungu inavyopaswa. Na leo ninapenda kumalizia na kusema ya kwamba unapojipata katika mawimbi unapaswa kufanya nini? What do you do? What to do in the storms? Jambo la kufanya ukiwa katika mawimbi. Na kuna text ambayo tumekuwa tukisoma, leo nitaisoma the same text lakini kutoka kwa Injili ya Luka. Luka mtakatifu 8:22-25. Nitasoma kwa Kiswahili. Luka 8:22-25. Siku moja Yesu alipanda mashua na wanafunzi wake, akawaambia, "Twendeni ng'ambo ya pili ya ziwa." Kwa hiyo wakaanza kuvuka. Na walipokuwa wakivuka, akalala usingizi. Upepo mkali ukawa unavuma na mashua yao ikaanza kujaa maji. Wakawa katika hatari ya kuzama. Na wale wanafunzi wakamkimbilia Yesu, wakamwamsha wakisema, "Bwana, Bwana, tunazama." Ndipo akaamka akaukemea ule upepo na yale mawimbi yakakoma. Pakawa shwari. Kisha akawauliza, "Imani yenu iko wapi?" Wakashangaa kuogopa, wakaulizana, "Ni mtu wa namna gani huyu ambaye anaamuru upepo na mawimbi navyo vikamtii?" Verse number 25 narudia. Kisha akawauliza, "Imani yenu iko wapi?" Wakashangaa na kuogopa, wakaulizana, "Ni mtu wa namna gani huyu ambaye anaamuru upepo na mawimbi navyo vikamtii?" Wapendwa, tumekubaliana ya kwamba it is not fun to be in a storm. Si jambo la mzaha kuwa katika dhoruba. Iwe ni dhoruba halisi katika bahari ama ni dhoruba ya maisha. Si jambo la mzaha, kwa sababu ni wakati ambapo maisha yanatishiwa. Na kuna mambo ambayo mengine tunajifunza tunapopitia katika dhoruba ambayo hatungeweza kujifunza kama tusingepita katika dhoruba hili. Na ndio maana napenda kutukumbushana ya kwamba a common experience in a storm is fear. Hofu ni jambo ambalo linakuja mwanzo haraka. Wasiwasi, uoga ni mambo ambayo yanatoka haraka wakati unapopita katika dhoruba. Lakini kuna mahali nilisoma ambapo paliandikwa na mmoja wa waandishi wa kitabu anaitwa John Gowey, anasema ya kwamba 85% ya mambo tunayokuwa na wasiwasi na huwa hayafanyiki. Sasa ikifika kesho, sijui kama jua itawaka. Na sasa jua, mambo ambayo yanatutia wasiwasi na kiwewe. Anasema alifanya utafiti
na asilimia 85 hayafanyiki. Na akasema ile asilimia 15 inayobakia, asilimia 79 na ile asilimia 15 inayobakia, tuna uwezo wa kuweza kukabiliana na hali hii. Mungu ametupa huo uwezo. Lakini ibilisi anatumia dhoruba na mawimbi maishani kuleta hofu na wasiwasi katika maisha yetu. Yaani anakufanya ujisikie uko peke yako. Anakufanya usikie unaangamia peke yako. Lakini nataka ninapotamatisha series hii uweze kujua ya kwamba hauko peke yako. Bwana asifiwe. Ya kwamba unapopitia hayo magumu, hauko peke yako. Kuna poem moja ambayo ilisambaa miaka ya pale nyuma kidogo, ambayo inasema inasema ni safari ya watu wawili. Na mtu aliweza kupewa hiyo picture ya safari yake ya maisha, na akaona set mbili ya footprints zikienda, na akaonyeshwa na Bwana. Alipofika mahali akakuta mahali fulani imebakia set ya miguu miwili peke yake. Na akauliza Bwana, nakumbuka vizuri, wakati huu ni wakati nilikuwa napitia magumu sana, na Bwana, miguu hii ya pili umesema ni yangu. Na mbona ilipofika wakati ulipokuwa mgumu sana, ninaona miguu yangu peke yake? Na poem hiyo inasema, Bwana akamwambia, hiyo miguu unayoona sio yako. Mambo yalipokuwa magumu sana na wewe haungeweza kuyadhibiti, mimi nilikunyanyua, nilikuinua. Hii miguu unayoona wakati mambo ni magumu ni miguu yangu. Ya kwamba mambo yanapokuwa magumu, God does not leave us alone. He is able to carry us and make sure we get to our destination. Mpendwa, una hatma katika maisha. Kuna destination yako katika maisha. Lakini katika mwendo huu wa maisha, wakati mwingine mambo yanakuwa magumu sana. Nataka nikupe moyo ya kwamba mambo yanapokuwa magumu, Bwana anakuinua. Yeye anatembea na wewe. Ndio maana watu wakasema ima wimbo, wakasema pamoja na wewe. Bwana, wewe u sehemu yangu. Wewe ni rafiki yangu. Ninatembea na wewe. Katika Luka 8:22 mahali ambapo tumesoma, ni muujiza ambao inaaminika ulivuta moyo wa Petro sana, kiasi cha kwamba confession ya Petro katika hiyo Luka chapter 9 verse 20 inatokana na mambo aliyoona Yesu akifanya katika hiyo bahari. Tunaelezewa Yesu akamwambia twende, akaingia chomboni, akalala, akaenda kwenye akaingia chini ya chombo akalala, akatulia. Mawimbi yakaja, wanafunzi wakakuwa na wasiwasi. Kwa tafsiri nyingine ya Marko anauliza, Bwana, haujani ya kwamba tunakufa? Na Yesu anainuka, na anapoinuka Biblia inasema anakemea upepo na bahari inatulia. Nataka kuzungumza vitu vinne kwa kifupi sana ambavyo tunapaswa kufanya wakati tunapitia nyakati za dhoruba maishani. Na tunajifunza kutoka kwa wanafunzi wa Yesu. Jambo la kwanza, unapopitia dhoruba ya maisha, muite Yesu. Zaburi 86 mstari wa 7. Daudi mwandishi wa Zaburi hiyo anasema hivi: katika siku yangu ya shida nitakuita wewe, kwa sababu wewe unanisikia na wewe unanijibu. Mbona umuite Yesu wakati wa dhoruba? Kwa sababu Yesu anakusikia. Wanafunzi wale walipomuita, Biblia inasema aliinuka bila kuuliza maswali, akakemea ule upepo na bahari ikawa shwari. Inawezekana mpendwa, umetamani ndoa yako iwe shwari, umetamani jamii yako iwe shwari, umetamani mahali pa kazi pawe shwari,
Umetamani biashara yako iwe shwari. Umetamani maisha yako yawe shwari. Nataka nikupe wasia asubuhi ya leo. Kama wanafunzi wa Yesu, muite Yesu asubuhi hii. Sema Bwana, mimi nina wasiwasi. Kubaliana na hali yako. Wanafunzi walisema jamani, tunaenda kuangamia. Bwana tusaidie, na walipomwita Yesu alionekana. Unajua Yona alipokuwa akienda kwenye meli, alikuwa very comfortable, alikuwa ametulia. Na alipokuwa akienda Tarshishi hakuwa na wasiwasi. Na hata hakuhitaji kumuita Mungu. Alitegemea hekima yake na pesa zake. Mekutana watu wakisema ni pesa zangu. Yona alijua ni pesa zangu. Na kwa pesa zangu nitaenda mahali popote ninapotaka. Na kuna wengine pia wanasema hivyo. Ya kwamba ni pesa zangu. Kwa hivyo kwa sababu ni pesa zangu, nitafanya kile nataka nazo. Nitaenda kule nataka kwenda nazo. Na Yona alipopanda chomboni na akafanya hivyo, Biblia inasema alikuwa ametulia. Najua kuna jinsi pesa na mali yako inakupea false hope, false peace. Akawa na amani tulivu, lakini si amani kamilifu. Kwa sababu gani? Wakati hali ilikuwa ngumu katika kile chombo, na wakarusha mizigo yao wafanye kazi, na baadaye wakamrusha Yona kwenye bahari, alipomezwa na samaki akarealize, kumbe pesa zangu zinaweza kunimaliza tena. Bwana asifiwe. Na hapo alipogundua, maandiko yanasema akamlilia Bwana, akapaza sauti yake kwa Bwana. Mpendwa, unapojipata katika dhoruba ya maisha, jambo la kwanza, inua sauti yako na umuite Yesu. Kwa sababu wanafunzi walipomuita Yesu, in verse number 4, walipomwamsha Yesu, Yesu aliamuka, akaassess the situation, akakemea ule upepo na bahari ikawa shwari. Lakini nataka tukumbuke ya kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuwa katika gharika na ukamwita Yesu, lakini akose kukemea bahari. Danieli 3:24-25. Maandiko yanasema kwamba vijana watatu wa Kiyahudi walitembea sawa mbele ya Mungu, wakafanya mapenzi ya Mungu, lakini wakashikwa na wakawekwa katika moto. Shadrach, Meshaki na Abednego waliporushwa kwenye tanuru ya moto, wakipitia hali iliyokuwa ngumu, Biblia inasema, haisemi Mungu aliwatoa kwenye moto. Mpendwa, haisemi Mungu aliwatoa kwenye moto, lakini Biblia inasema katika ugumu wao wa maisha, katika nyakati za kutisha za maisha yao, wakipitia hali ngumu, walipotupwa ndani ya moto, Mungu hakusimama aseme nitaona jinsi wanafanya, lakini maandiko yanasema eti Mungu alitembea kwa miguu yake akaingia kule kwenye moto. Nataka nikupe moyo, mtu wa Mungu, mruba unayoipitia, kunawezekana labda Mungu hata kemea itulie, lakini atakuja mwenyewe, atakanyaga ndani mwenyewe. Wakati wanadhani hiyo inakumaliza, anasema haimalizi, huyo ni mtoto wangu, nitaenda mwenyewe, nitamfikia mwenyewe. Asubuhi ya leo, inua sauti yako kwa Bwana, aidha atanyamazisha dhoruba ama atakuja mwenyewe. Na akija mwenyewe, haijalishi moto ni mkali kiasi gani, haijalishi maji yana nguvu kiasi gani, yeye anaweza. Haijalishi mipango ambayo maadui wamekupangia, acha wapange, lakini kwa hiyo mtego wamepanga, kanyaga ndani na Yesu. Hiyo mtego wamepanga, usiende peke yako, usiamini dawa za kwenu, amini Yesu pekee. Hii
katika jina la Bwana. Walipomuita Bwana kukawa shwari. Shida ni kwamba tunapenda kuita watu wengine. Tunapenda kuita vitu zingine. Tunapenda na nyingine ni kwa sababu ya jinsi tulilelewa. Kwa sababu ulipotoka kwenu ukaja mjini uliambiwa ukienda hivi unaenda kutafuta mtu fulani. Kwa hivyo unafuata yale uliambiwa. Lakini leo nikupe moyo. Unapojipata katika mawimbi, katika dhoruba, ita jina la Yesu. Linashinda majina ya madhoruba. Linashinda jina zingine zote ambazo unaweza kujipata ndani. Jambo la pili, put your trust in the Lord. Wakati mwingine dhoruba inakuja pasipo kupeana notice. Unajua wakati kuna utulivu, we can fake life. Wakati kuna utulivu, tunaweza kuonekana sisi tuko sawa kabisa hadi dhoruba ifike. Na Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakati kulikuwa kutulivu. Na unajua hapo wanafunzi walikuwa wanaongea kuhusu makuu ya Mungu wakati kumetulia. Lakini maji yalipoanza kuingia wakasema hapana. Na ndiposa Yesu aliwauliza in verse 25, where is your faith? Where is your trust? Unajua kwa sababu tuna respond kwa storm, kwa hali ya kuogopa, na katika uoga, na katika ile hofu tunayokuwa nayo, wakati mwingine tunapoteza trust yetu kwa Mungu. Tunapoteza kwa sababu gani? Kwa sababu tunauliza Mungu yuko wapi? Kama angekuwapo, kwa nini nimeenda katika hali hii? Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa naye katika kile chombo. Mpendwa, the more you trust, the more you trust God, the more, the better you know someone, the more you trust him. Ukimjua Mungu, mtu sana, unamtrust zaidi. Unakuwa unajua kwamba kile anasema kitafanyika. Kuna watu hapa unamjua. Mfulani akikwambia tu pitia kwangu jioni, hata haulizi maswali. Unajua tu kuko sawa. Sindivyo? Yeah. Lakini kuna mwingine hata akikwambia huyo kwanza ana deni yangu. Lakini anakwambia saa 3 kamili kesho kuja. Unasema wacha tu nikipe shughuli. Because you don't trust. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekaa na yeye, umemjua. Bwana asifiwe. Na unapokaa pamoja na Mungu na kumjua Mungu katika hali ya mawimbi na dhoruba, you will trust him. Utasema ninajua Bwana yuko pamoja nami. Ninajua Bwana haja niwacha. Unajua trusting God is not automatic. Kuamini Mungu kwa sababu ni Mkristo sio jambo ambalo ni automatic. Ni kitu ambacho unachagua. Kwa sababu gani? Wakati mambo yanaonekana ya kwamba hajani, unachagua kusema ananijali. Wakati inaonekana ya kwamba hakupendi, unachagua kusema ya kwamba ninajua ananipenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho unaamua wewe mwenyewe. Katika maandiko kuna mtu mmoja katika Matendo 7:56 anaitwa Stefano. Biblia inasema ya kwamba Stefano alimjua Mungu, alitrust katika Mungu. Lakini ilipofika mahali pa yeye kupigwa mawe kwa ajili ya imani yake, Biblia inasema alipokuwa akipigwa mawe kwa ajili ya imani yake, alionyesha trust yake katika Mungu. Kwa sababu gani? Verse number 56 anasema, ninaona mbingu inafunguka na mwana wa Adamu anasimama katika mkono wa kulia wa Bwana. Anagongwa mawe. Yeye anasema sioni mawe yenu. Ninaona mwana wa Mungu amesimama. Ninaona ninayemtegemea amesimama. Ninaona aliyeniita amesimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu anamwamini Mungu hata anapopigwa mawe.
Bwana asifiwe. Mpendwa, unapopitia magumu ya maisha, mwamini Mungu. You'd rather go down trusting God than go down cursing God. Kwa kuku, trusting means unaamua kwamba sitakata tamaa. Labda kuna mtu asubuhi hii ambaye umetoka tu katika storm moja na umeingia katika storm nyingine na unajisikia ni kama unataka kukata tamaa. Tulimuona Ayubu siku ile nyingine, alisema sitakata tamaa hata storm nyingine ikija. Kwa sababu gani? Job trusted God. Alimjua Mungu anaweza kuaminika. Hata kama ninajikuna katika ngozi yangu, ninaweza kuamini Mungu ya kwamba yeye ananipenda. Niko hapa kukupa moyo mchana wa leo ya kwamba kumwamini Mungu ni kusema sitakata tamaa. Mawimbi yatakuja, yatapiga, na unapojisikia ya kwamba unataka kukata tamaa, sema kama Ayubu, namjua aliyeniita. Bwana asifiwe. And so imani yako kwa Mungu ndio itakupitisha katika mawimbi. Wanafunzi walipokuwa na hofu, Yesu aliwauliza, imani yenu iko wapi? Jambo la tatu, stand on God's promises. Simama kwa ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu is the anchor in times of storm. Ndio kitulio chako wakati unapopitia magumu na dhoruba za maisha. Shikilia neno la Mungu na utaweza kusimama na kuface challenges zote zitakazokuja. Maneno ya watu na maneno ya ibilisi na mawazo yetu wenyewe yanaweza kutuambia ya kwamba hatutatoboa, hatutaweza. Lakini asubuhi ya leo, unapopitia changamoto za maisha, choose to hear the word of God. Simama kwa ahadi za Mungu. Unajua, hauwezi kusimama kwa ahadi za Mungu kama hauzijui ahadi hizo. Kwa hiyo tuna kibarua ili kujiandaa kusimama wakati wa dhoruba za maisha. Ni lazima tusome neno la Mungu, tujue neno la Mungu linasema, sitakuacha, nitakuwa na wewe hadi mwisho wa dahari. Wakati ibilisi anakuambia uko peke yako, unasema najua Bwana ameniahidi ya kwamba hata niacha. Hata wazazi wanaweza kuniacha, hata watoto wanaweza kuniacha, hata mume anaweza kuniacha, hata mke anaweza kuniacha, lakini Bwana ameahidi, na kwa sababu ya ahadi za Bwana sitamwacha Bwana wangu, sitamwacha Mungu wangu, nitasimama na yeye kwa sababu ameahidi kwenda na mimi, siko peke yangu. Maandiko yanasema mimi ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo ninajua dhoruba ninayopitia, mimi ni zaidi ya mshindi. Dhoruba ina a due date, ina siku itaisha, na ninaye mshindi ndani yangu. Kwa sababu nina mshindi, mimi ni zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe. Yaani Yesu ambaye ni mshindi yuko ndani yako. Na wewe unapotembea, ikiwa una mshindi ndani yako, wewe ni zaidi ya mshindi. Unajua maandiko yanasema ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi. Unapoona wakati akili zako zinakuambia umeshindwa, unasema la, najua mimi ni zaidi ya mshindi. Amini neno lake. Amini promise zake, ahadi yake ambayo inasema ya kwamba hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wewe itakayoweza kufaulu. Kwa hivyo unapotoka na mawimbi yamechemuka kazini, asubuhi unapotoka unasema, Bwana ninajua hakuna silaha ambayo itainulika juu yangu, hata kama ni my boss, hata kama ni my junior, hata kama ni my colleague, hata niende wapi, ninajua hakuna silaha itakayoinuka kinyume na mimi ambayo itafaulu. Kwa hivyo wakidhani utatishika, ingia kwa ofisi kifua mbele, kwa sababu unajua hakuna silaha ambayo inazidi silaha ya Bwana.
Isaya anasema hivi 41 mstari wa 10. Anasema don't be afraid. Mungu anamwambia Isaya, usiogope, niko pamoja na wewe. Usihofu kwa sababu niko pamoja na wewe. Mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakukinga na maovu yote. Yake anamwambia Isaya, I will make you strong. Is there anybody who is feeling weak in the face of a storm this morning? The Lord says he knows you are feeling weak. Na anasema nitakutia nguvu, nitakuimarisha, nitakusimamisha, sitaacha uangamie. And finally, what do you do in the face of a storm? Praise the Lord. Sifu Mungu. Kusifu ni kufanya nini? Kusifu ni kuinua macho yetu kwa Bwana. Na kusema ya kwamba licha ya jinsi ninavyosikia, licha ya mazingira yangu, wewe Bwana ni mkuu. Praise is lifting the Lord irrespective of your circumstances and applauding him, magnifying him, commending him. Yani unasema hali niliyodani ni ngumu, lakini Bwana wewe ni Bwana wa mabwana, lakini Bwana wewe ni mwamba wa miamba, lakini Bwana wewe ndio uponyaji wangu, lakini Bwana wewe ndiwe simba wa Yuda. Unajua si ngumu, si rahisi kusema mambo hayo wakati unapitia katika dhoruba. Saa hizi tunaweza sema tu. Lakini nataka uelewe ya kwamba ukisema mambo hayo ya kusifu Mungu, kuna nguvu katika sifa. Don't hang around complainers. Wacha kuwa rafiki sana watu ambao ni wakulalamika lalamika. Jambo likifanyika, unaona tena. Jambo likifanyika, nilikuambia. Jambo likifanyika, haya. Jambo likifanyika. Kaa kando na watu kama hawa. Bwana asifiwe. Wakati unapopitia magumu, kaa kati na watu ambao wanasema najua Bwana anaweza. Inaweza chukua muda kidogo, lakini Bwana anaweza. Dada, Mungu atakuinua. Haya ni mapito, Bwana anakuja, atakupea nguvu. Na Bwana anaweza mambo yote. Kaa karibu na watu ambao wanasifu. Basi mbona tusifu katika dhoruba? Praise changes your perception of God. Unaposifu inabadilisha mtazamo wako wa Mungu. It elevates us into the presence of God. Now, sifa inafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, inabadilisha mtazamo wetu wa Mungu. Na jambo la pili, inatuinua hadi kwenye uwepo wa Mungu. Na ikituinua katika uwepo wa Mungu, sasa ukiwa katika uwepo wa Mungu, unaona jinsi Mungu anaona. Bwana asifiwe. Unaona jinsi Mungu anaona. Na wapendwa, Mungu haoni kushindwa. Wapendwa, Mungu haoni kuangamia. Wapendwa, Mungu haoni kumalizika. Mungu anaona kusimama tena. Mungu anaona kushinda tena. Mungu anaona kupona tena. Mungu anaona kuinuliwa tena. Licha ya zile njama zimepangwa ya kwamba usipate hiyo promotion kazini, na vitu zinaenda zinakorogeka, pamoja na kukorogeka, Mungu anaona bado ukinuliwa. Mungu anaona bado ukipata hiyo promotion, kwa sababu ukiwenda katika uwepo wake katika sifa, unaona jinsi Mungu anaona. Matendo 16:16 hadi 40. Kuna habari ya ndugu wawili wapendwa, Paulo na Sila. Maandiko yanasema walipokuwa wakitembea, wakakutana na dada mmoja ambaye alikuwa anafanyia watu biashara kwa kuona mambo yao. Umewahi kwenda uone? Usituambie, lakini tunajua. Kwa sababu siku ile tulikuona saa 10 asubuhi, tulijua kule ulipo ukienda. Sasa hapa unaniangalia tu vizuri na unajua.
Kangeni unajua mahali hiyo kona iko. Kawangwale unajua hicho kituo. Na hapa unakaa unaniangalia kabisa kwa asili nione huko sawa. Lakini wewe unajijua. Bwana asifiwe. Na kulikuwa na msichana aliyekuwa akitumiwa kuona. Kwa sababu hata maandiko yalisema wana macho na hawaoni. Sasa wewe huoni, wataka mtu akuonee. Na huyu msichana Paulo akafuata Paulo na Sila na akirusha maneno sana. Akisema huyu ni mtumishi wa Mungu, akamkera Paulo. Maandiko yanasema Paulo akakemea yule pepo kutoka kwa yule msichana. Basi wenye msichana wakasema hatuwezi kaa hivyo njaa. Huyu jamaa anaharibu uchumi. Na Biblia inasema wakafanya vurugu katika mji ule. Wakamshika Paulo, wakamshika na Sila. Na hawakupelekwa tu gerezani. Soma maandiko vizuri. Yanasema walichapwa sawa sawa. Kwa hivyo walipitia hali ngumu licha ya kwamba walikuwa wakifanya mapenzi ya Mungu. Wakachapwa sawa sawa, na hata walipofika gerezani hawakutupwa tu gerezani. Maandiko yanasema wakafungwa mikono yao, wakafungwa miguu yao, alafu wakawekwa chumba cha ndani zaidi, ili ya kwamba ikiwa kuna uwezekano wa kufunguka kimiujiza, wajipate wako mbali penye hawataweza kutoka. Lakini mpendwa, katika dhoruba hiyo Biblia inasema usiku wa manane Paulo na Sila waliimba nyimbo za sifa kwa Bwana. Wakaimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Wakaimba nyimbo za kusema Bwana, wewe niyependeza. Umbali nimetoka na mahali nimefika. Japokuwa nimefika korokoroni, wewe niyependeza. Bwana, umbali nimetoka na mahali nimefika. Naona mkono wako, wewe niyependeza. Wakaimba nyimbo za kusifu Bwana, wakisema hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Bwana kama wewe. Wewe Bwana haulinganishwi. Wale wafungwa wakaamshwa kwa usingizi. Wakasema hawa watu mpaka hiyo wanakichaa. I suspect. Kwa sababu umefungwa huko gerezani, mikono imefungwa, miguu imefungwa, alafu unasema ati Bwana wewe ni Ebenezer. Eti hakuna Mungu kama wewe. Mungu gani yusi amewacha wamewekwa hapa ndani? Amewacha wameshungiwa hapa ndani. Hao wanasema ati hakuna Mungu kama wewe. Lakini waliposema hakuna Mungu kama wewe, maandiko yanasema oh, kukatokea mtetemeko. Katika sifa kuna mitetemeko. Kukatokea kuweka shaking. Ile minyororo ikatoka. Ile milango ikafunguka. Minyororo yote ikaanguka. Kwa sababu gani? Katika storm yao waligundua wanaweza kusifu Mungu. God is waiting for your praise. In your storm, God is waiting for your praise. Anangoja utoe sifa. Unapotoa sifa, haijalishi minyororo ni aina gani, haijalishi kifungo ni cha aina gani, just praise him, just praise him. Na unapomsifu Bwana, anashuka. Atashuka kwa watoto wako, atashuka kwa ndoa yako, atashuka mahali pako pa kazi, atashuka katika afya yako, atashuka kwa biashara. Oh, just praise him. Daudi akaandika Zaburi ya 34 mstari wa kwanza na 4. Biblia inasema wakati Saulo alijaribu kumuua Daudi, Daudi akakimbia na akaandika maneno haya, akasema nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote. Sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu pamoja nami. Sote pamoja tulisifu jina lake. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu, akaniondoa katika hofu zangu sote. Daudi amemwentertain Sauli, lakini Sauli ametoa silaha yake, amejaribu kumuua. Badala ya Daudi kwenda akilalamika, anasema nitamtukuza Mungu, yeye hapo upande wangu. Nitamsifu Mungu kwa sababu anasimama na mimi. Nitaona fahari
juu ya Mungu. Sitakosa kumsifu Mungu hata kama Sauli anataka kuniua. Mpendwa, katika changamoto yako, katika dhoruba yako, chukua nafasi ya kumsifu Mungu. Sababu unapomsifu Mungu, Mungu anashuka. Maandiko yanasema Zaburi 22 mstari wa 3 ya kwamba Bwana anaketi katika sifa za watu wa Israeli. Maandiko yanasema hivi, lakini wewe ni mtakatifu unayekaa juu ya sifa za Israeli. Yeye anaketi katika sifa. You want him to come in your storm, praise him. Unataka Bwana aonekane, msifu. Na Daudi alipomsifu Bwana, Bwana alionekana. Where is your focus? On the storms or on Jesus? Msifu Bwana, msifu kwa nguvu zake, msifu kwa upendo wake, msifu kwa neema yake, msifu kwa uzuri wake, msifu kwa upendo wake kwa ajili yako. Hata kama you are feeling he does not love you, say Lord, thank you because you love me. Unajua unaposema hivyo inakupa mtazamo tofauti wa Mungu na inakuinua katika uwepo wake, ambapo unaona mimi nimependwa na yeye. And when you praise him, he comes down. Mpendwa, haijalishi hali gani unayoipitia, nataka ujue ya kwamba God is in control. Inaonekana hiyo dhoruba ni kali sana, lakini nataka ujue kwamba Mungu anaweza kuibadilisha na ikawa shwari kwa wakati wake. Timing ya Mungu na timing yetu si sawa. Timing ya Mungu ni tofauti. Lakini hata kama timing ya Mungu ni tofauti, nataka nikupe assurance moja. God is never late. Mungu hachelewi. Sisi ndio tunaona Bwana ungekuja jana, ungekuja jana ingekuwa afadhali. Lakini Bwana hachelewi, anakuja kwa wakati wake. Je, unapitia dhoruba fulani na unaona Bwana amekawia? God is not late. God will come in his rightful time. Wewe tuinua sauti yako, muite yeye. Wewe chukua nafasi ya kumwamini yeye. Wewe chukua nafasi ya kusimama kwa ahadi zake. Wewe chukua nafasi ya kumsifu yeye. Kwa sababu gani? Yule Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu ndiye Mungu ambaye unamuita. Yule Mungu aliyeleta moto kutoka mbinguni ndiye Mungu unayemwamini. Yule Mungu aliyeponya wagonjwa, viziwi wakaona, viwete wakatembea, huyo ndiye Mungu unayemuita. Kwa hivyo muite, maana hajabadilika. Neno lake linasema ni yeye jana, leo na hata milele. Huyo Mungu hajabadilika. Tunaweza kumwamini kwa sababu yeye habadiliki. Tusimame sote mbele za Bwana. Anakusikia, nasikia maombi yako. Kuna Mungu mbinguni anayesikia maombi yako. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusifu, maana tunapoliita jina lako unashuka. Unatuliza mawimbi, ama unakanyaga kwenye mawimbi pamoja nasi. Na ukikanyaga pamoja nasi, hakuna moto utatuchoma, hakuna maji atatugarikisha. Bwana, tusaidie kukuamini wewe, na tusaidie kuzijua na kusimama kwa ahadi zako. Kwa sababu Bwana, tunapofanya hivyo, tunajua wewe uko upande wetu. Hapo Bwana, tusaidie kukusifu hata tukiwa tumefinyika, tukiwa Bwana tunahisi hatuwezi. Tupe roho ya sifa, kwa sababu tunapokusifu unashuka katika hali zetu, unashuka katika storm zetu. Tunakupenda na tunakuinua, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.